Visa na utovu wa usalama vimekithiri mjini Vihiga County. Ikumbuke kuwa vijana wanauawa ovyo ovyo, wazee wanauawa ovyo ovyo. Hapa leo tunakutana naye mauti ya soja mmoja ambaye amekuwa akilinda bookshop hii hapa. Amekutana na kifo chake hapa hapa, hawajui chanzo na mwisho wa mauti yake. Yote tisa tunasema kumbuka kutembelea Safari Radio International Safari YouTube channel kwa mengi zaidi. Mwenda zake atakuwa anazikwa hapo kesho. Yote tisa atakuwa live ndani ya Safari Radio. Kwa la uzuni tena sana kwa familia. Soka, forestia osira. Singira. Karibu sana ndani ya Safari Radio International Live, Safari Radio YouTube channel. Nashukuru sana kuwepo kwako na tunaona kuna mwenda zake hapa. Karibu sana. Kwa majina? Kwa majina naitwa Thomas Mera kutoka Busiekwe. Huyu ambaye ameaga ni ndugu yangu na anakuwa anafanya kazi ya usoja ya usiku. Na tunaona security hapa Luanda, hakuna security hapa Luanda. Luanda tunahangaishwa usiku wote. Kwanza saa moja hakuna security. Sasa hata huyu ndugu yangu atujia aliuawa saa ngapi? Tulishtukia saa 11 ndio tunapata report Nuko Sioro ameuawa Luanda. Ndio akachukuliwa akapelekwa Ikweta akasema hawezi. Tukapeleka Mwaya akasema Mwaya hawezi. Tukapeleka mpaka Mbale. Mbale alikaa huko siku tatu alafu ndugu yangu Osioro akaaga. Kwa sababu mimi naona hapa Luanda hakuna security ambayo inatosha ambayo inalinda raia se watu wa Serewa Kenya kabisa. Kwa hivyo hatuna imani na Serewa security hapa kwa sababu security haifanyi kazi kabisa. Kusema tu ukweli hatuwezi kuficha Luanda hatuna security kabisa. Luanda hakuna security, narudia hiyo maneno, Luanda hakuna security kabisa. Security ya Luanda haifanyi kazi kabisa. Kwa sababu ndugu yangu aliuawa, hatujui aliuawa saa ngapi kabisa. Sasa tunasema security hapa Luanda, watu wa security hapa Luanda, tunaomba watu wa serikali na viongozi wetu na wanasiasa wetu, security hapa Luanda wapiko transfer, wengine waletwe ndio tupate hapa Luanda amani kabisa. Na hayo tu, Mungu ambariki. Asante sana. Wako ndani ya mitandao yetu, mwenda zake atakuwa anazikwa siku gani kulingana na program? Mwenda zake atazikwa siku ya tarehe 13, tunatoa leo 12, tunasika tarehe 13 kabisa kabisa. Nasema yote tisa, ndugu yangu, poleni sana kwa shughuli na